ground vile iko si kuzuri. Kwa sababu kuna baadhi tuliambiwa siku moja wajika waliisha Kenya. Na saa hii wacha nimwambie hii last year tulikuwa hapa. Na hii mambo yote tunaongea hapa ni ile tulipitisha last year. Na nafikiri hata last year but one tumerudia. Ukiangalia mambo mingi iko wapi? Iko kwa hii kitabu. Tunaitanga na ni vizuri waisome na waambie si watu wamekuja wengi. Lakini wangu wameshoka. Na kuna gani? Kulao ya kitu tunakuja hapa kufanya ile kitu kesho unaambiwa kitu kufanya utafanya. Kitu ya kwanza hii soko ya matasa inaanza. Miaka kapi inaendelea. Labda mheshimiwa Gatho na ni vizuri nikurudishie tu fulani. Ni vizuri zaidi kusema ukweli. Na umesema ukweli. Hakuendi sawa. Hii soko ya matasa last year tuliambiwa nipewe pesa. Na itaisha. Sasa hii wakati mvua inanyesha hapa wadende soko mabati imefanya nini? Imetoboka. Kwa hivyo hatujui kama ni nyingine tutabomoa tujenge nyingine. Na mwenye alipewa pesa labda pesa alikula. Hata last year ibada labda ile tuliweka kwa budget ilifanya nini? Ililipo. Na kuna kitu moja liko huyo nani aliko. Kuna kitu umesema. Kusema kuna proposal. Hiyo proposal nani alipropose tunataka kujengewa barabara na sisi tulifanya asijajenge. Si public participation inakuja tunakuaga nasa hapa. Tunasema last year tulikuja tukakaa hapa chini tukaambia ni gani tunataka kufanya nini? Tujenge. Bona hizo sasa tunaendelea zingine na sile tuko nazo saa hii haijaisha. Mimi niangalia makaratasi nikaona hata imekula pesa mingi kuliko ile kazi imefanywa. Kwa sababu makaratasi ni nyingi kazi imefanywa nikido hatuoni kazi. Kwa hivyo ni vizuri hata tukienda nini tuseme ukweli sile barabara tuko nazo zote. Tunajua na ndio nilisema mambo ya ground ndio watu naona mnaita public participation hakuji. Kwa sababu wanajua pale chini vile na walikuwa wanakuja na sisi tulikuwa wengi. Si mnaona sasa watu wanaanza kufanya nini? Kuondoka. Kwa Alex wanene wa Shira kutoka Rimpa. Na mimi kama mnaniona ni mzee. Niko na wakati mwingi sana kutembea tembea nikifanya exercise. Kwa hivyo project ambazo ziko kwetu kama kumekuwa hata moja ningekuwa nimeiona. Na upande wa Lemelepo hakuna project hata moja. Hata kwa hizi plan zote hakuna mahali nimeona imeketiwa kwamba kuna project yote ambayo itakuwa. Sasa project ambao tumekuwa tumeuliza ambao ningependa kuitaja tena ni hizi lights kubwa. Tulikuwa tunauliza light moja tu kwa hapo River Stage. Lakini hatujawahi kuona hiyo kitu popote. Barabara kule ambapo nimeona barabara zikijengwa. Grading according to the county, from my own observation, mnatuma mashino kwa reta, mzee mmoja ambaye hamkumpatia lunch. Anakuja kutusumbua, yeye anafanya vile anataka. Hakuna mtu wa kumsupervise kwamba hii barabara ilikuwa itengezwe na magari. Si anajua kuendesha hiyo tractor. Anakuja anakubaragwara vile anataka, ukijaribu kumwambia kwamba upande huu na upande huu ungeweka mtaro, hiyo itakuwa vipi? Sasa unamwambia kwa njia unyenyekevu, alafu anarudi sasa ila kuna wengine wazuri wanafanya, kuna mwingine ndio anakuwa kibaya kabisa, anaharibu kabisa.